gk nä kiugo gĩa uh, nimekusalimu mtacamaji wa ovoro tv Kwa majina naitwa Apostle eric Joy. Ninafanya huduma uduma parega kwegori na kanisa Christian Assemblies of God. Church yetu ama kanisa yetu it's a church where everyone is somebody in the name of jesus sasa ninaomba unikubarishe tuombe ili tuingie kwa mafunzo yetu ya leo kwa sababu naona kama nimechelewa na dakika tatu ine na najua na, mungu atawabariki katika jina la yesu na kitambo tuombe wacha nikukumbushe niandikie uniambie unanitazama ukiwa wapi na mungu atakubariki ware wako kwa tv live, ingia kwa message niandikie message, uniambie unanitazama ukiwa wapi na mungu atakubariki nawe ambaye huko kwa facebook niandikie uniambie gani ya kenya ili hataniweze kujua tunafika mpaka wapi katika jina la yesu asante kwa wale wote ambao wameniandikia message wakaniambia aposto tunataka ututafsirie ndoto hii na sasa leo ujumbe wa leo ni ni nikupitia utafsiri ama ni kupitia sile messages zote ambazo nimepata kwenyu ndizo nitakuwa ni, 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 ni kitafsiri na mungu atawabariki kwa hivyo siku ya leo nina tafsiri sile ndoto zote ambazo nimeandikiwa messages nataka uisikize usiki, vyema na pengine kama hakuna message uliniandikia hata wewe ninakuomba uingie pale uingie pale na mungu atakubariki usikie mafunzo ambayo ninafunza leo kwa nini nime, nimefunza mambo kuhusu ndoto mara nne na wakati wowote nikianza mafunzo huwa na series, series, ninahakikisha nitafunza ayo mafunzo mpaka nimalize sasa unakumbuka kuna wakati nilianza kukufunza mambo ya, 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 ya raana nikakufunza hizozote zikavuatana hivo na sasa nimeingia kwa mafunzo ingine nikakufunza mambo ya nikaenda na hiyo series nikamaliza sasa ninataka kuingia na hii series ya uh, interpreting dreams ama kuku, ama doto na jinsi ya kutafsiri na ninajua mungu baba katika jina la yesu asante kwa mtazamaji wangu wale wako kwa tv live na wale wako kwa facebook live wale wananitazama wakati huu na dakika kama hii ninaomba mungu uwabariki na uwasindizie baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Nipe ufunuo wa neno lako sababu umenipa uwezo wa kutafsiri ndoto Bwana. Ninaomba unisaidie. Vile nitakavyotafsiri tafsiri hizi ndoto zote ambazo nimeandikiwa messages Bwana, ninaomba utanisaidia ili niweze kuwa msaada mkubwa wa maisha ya watu wako. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na nimeamini. Tuseme amen. Sasa Mungu akubariki sana ninaona Benson Kenywa God bless you ninaona you are tuned from gatori ni nao na cicere njero watching all the way from us god bless you cicere na endelea kuniandikia na uniambie unanitazama ukiwa wapi katika jina la yesu ninashukuru mungu kwa wakati nilikuwa ninahubiri na lugha ya nyumbani na sasa nimepata nafasi nzuri niweze kuwa ninakufikia wewe hata yule na sehemu zozote zile kenya na hata inje aa, ninaongea na lugha ambayo utanipata vizuri katika jina la yesu kwa hivyo mungu akubariki sana nawe pamoja nawe katika jina la yesu kesho ni siku ya ibada kanisa yetu inaitwa Christian Assemblies of god its a church where emisa chche ninakukaribisha kwa ibada zetu tutembelee kesho kuwa mgeni wetu kesho na ninajua maisha yako aitakuwa ya kawainda y nimeombea watu wengi nimesaindia watu wengi nimefungua watu wengi na hata Sunday nikimaliza ibada bado huwa na eson watu wakienda nyumbani wengine huwa ninakuwa na, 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 na session ya kuombea watu na one on one on yule nataka kuniona kwa ofisi anasema mtu wa mungu nimekuja ibada na ningetaka kuongea na wewe ama pengine wewe ni mgeni huwa tunakaribisha wageni was, wasiende nyumbani kama hawajaongea na mtume na mungu akubariki katika jina la yesu sasa mambo katika ndoto sikiza hii Wandari, mtu mmoja aliniambia amezoea amekuwa na mazoea ya kuota ako, ako, ako safarini na kila wakati ujikuta ameingia kwa msitu safari yake kuna mahali huwa kuna msitu na akiingia kwa msitu hakuna kutoka anatembea ana, ana anatembelea ana ho kwa msitu wakati wowote wa utakapoota ndoto wandering around in a bush abush Aroud in a bush. Means the spirit of roho ya kuchanganyikiwa inafanya kazi maishani mwako wewe unazunguka una, kwa msitu ujui unaenda wapi ujui unaenda wapi Wewe unajikuta kwa msitu na ujui unaenda wapi unajikuta unatangatanga tu kwa msitu na bado siati ulikuwa siatiulikuwa ya kwenda kwa msitu ni jia unatafuta umeingia lakini unatafuta jia ya kutokea upande ule mwingine roho ya inapiga mtu the spirit of nisikize vyema message wewe ambaye ulisikia ama uliniandikia hii nataka usikize vizuri huko kumaanisha nini roho ya convulsion. inafanya kazi maishani mwako you will not be able to focus on anything and do it well katika maisha yako autaweza kwa jambo ile roho inakupiga autaweza kufocus kwa jambo furani naurifanye likiwa na watu wengi usumburiwa na usumburiwa ndoto unakuta wanaangaika sana leo wako apa, kesho wako kesho pale kesha yani kila wakati una, u, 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 unakuta wanaangaika wanaangaika wako, apa, wako pale awajijui awajijui wakianza kitu jambo wakiwa hiyo hiyo rengo akifika siku mbili tatu anabandilisha mawazo anabadilisha mawazo na kumbe eh, roho ya ndio inamsumbua anasema hii biashara iendi angalia watu wengi wakikuja kuanza kuotaota ndoto za wakisunguka kwa msitu walianza akianzisha hii anaachia katikati akianzia hii biashara anaachia ana, ana katikati anaangalia hawa wameinuka kwa hii biashara autainuka kwa ile biashara ambayo inafanywa na mtu mwingine omba mungu akuonyeshe njia akusaidie ujue ni biashara gani utafanya watu wengine wakati karibu kuvika glorious destiny ndio unakuta mtu amebadilisha mawazo mara mara moja mawazo moja sasa niko na ujumbe kwako uzibandilishe mawazo haraka kwa sababu umeona huyu ameinuka na hii ukiingia hapo unaanza siku mbili unaenda kwa hoteli hoteli siku mbili unatoka hapo unaenda kwa kiosk wiki moja wiki mbili mwezi mmoja unatoka hapo hakuna biashara unaingilia ukulima uliambiwa ukulima una pesa sana unaenda hapo unakuta you are confused maisha yako yote utaishi kuwa kuwa mtu confused na sana sana ikianza mtu huanza kus, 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 kusumbuka unajikuta umepotelea kwa mzitu unajikuta kwa unajkuta so, si ati umepoterea kwa msitu na umetokea unajua hiyo unajuaho idoto ingine ni Unaweza kwa mzitu na ujikuta umepata jia lakini hii aujapata jia una, unaishi tu una tem, una hapo kwa tuaoteaokamztho ni, ni, ni ni kubwa sana. Niandikia ujumbe ninakutazama ninaona niandikie ujumbe uniambie you are watching yukiwa wapi grace munyi thank you watching from muranga sa you are a blessing to this generation god bless you my dear wife Asanti kwa kusimama na mimi mungu akubariki sana ninaona ukiwa mungu sana katika jina la yesu niandikie uniambie unanitazama ukiwa wapi katika jina la yesu na hata za ndani niandikie uniambie ninaona um, watching from kitengela Ruse ninakuona kitengela niandikie ujumbe ujumbe mfupi wa watu wale wako kwa TV, live. bado ujumbe wako ninauona ninaona ujumbe wayule mtu facebook na ninaona ujumbe wayule mtu tv mbora uniandikie uniambie unanitazama ukiwa wapi na ikiwezekana usisumbuliwe na jambo fulani niandikie hiyo ndoto hapa mungu amenipa uwezo uwezowakutafsi mungu amenipa uwezo wa kufunja madhabao hii mambo yote unaona nikikufunza niko na solution Nani unaona ninaenda series by series. Series by series. mungu akubariki sana Taro watching from Kirenyaga. God bless you so much. Niandikie uniambie unatutazama ukiwa wapi na Mungu atakubariki. Wacha tuende kwa ingine. Uh, uh lost uh, lost your clothes and not able to find them. Huyo aliniambia alisikanisha mambo mawili atango aliniambia nguo zake zilipotea. Nguo zake zilipotea na live ile ya ukweli aliona aliona nguo zake zimepotea ile ya ukweli na akagundua ya kwamba simepotea. Sasa ninataka nikufunze hii, niku, niku nikufunze hii. Wakati wowote utakapoota kwa ndoto, nguo zako zimepotea. Asanti Asanti mwenye ameandikia aliniandikia huu ujumbe Rosti wa Cross and not able to find them before you woke up. Hii inamaanisha spiritual robbers. Spiritual robbers. Spiritual robbers are working against you. Spiritual robbers are working against you and the end result is shame and demotion. Shame. Wakati wowote utakapokuta nguo zako zimepotea ama ukute nguo zako zimepotea ii ina maanisha hivi hii inamaanisha hivi na ninakuomba tafadhali usinipigie simu sarai ikiwezekana nipigie simu nikitoka kwa hiki kipindi na ninajua Mungu atakubariki katika jina la Yesu nipigie tukitoka kwa hiki kipindi na Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu sasa hii hii nyingine ni unaota ndoto unaota ndoto ati nguo zako zimepotea na katika maisha kuna kitu moja tutaambon tafsiri hii wakati wowote utaota nguo zako zitapotea wale watu wanakusumbua wale watu wanaroga watu wale watu wanatesa watu hakuna kitu kingine wanachotumia au watu kile kitu ambacho u wanatumia kile kitu ambacho hua wanatumia wanatumia nguo wanatumia nguo achukue nguo zako ikiwezekana atumie nguo zako eh? akitumia akishachukua nguo yako ama point of contact ama nguo ya ndani nguo zile tunafaria ndani zile wamama mnafaria ndani zote hizo na anataka nguo ambayo ambayo imefariwa si ya kununua anataka nguo ambayo imeshikana na mwili wako hiyo ndio wao uja wana, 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 wanaaribu mtu nayo sasa nataka ujue wakati wowote wale watu wanaitwa wachawi na waganga kwa sababu niliongea mambo ya wachawi hapa na waganga ama wale watu wanatuendea sana sana ili akushike vizuri atatumia nguo zako akushike nazo atatumia nguo zako akushike nazo sasa nataka ujue hivi nayo kuota nguo zako sikiwa simepotea inamaanisha hivi before you wake hii inamaanisha spiritual robas. unajua katika hali ya rooni, kuna wezi kuna wezi wa rooni wezi wezi kazi yao ni kuja usiku kusumbua watu unasikia watu wanapiga nduru usiku unasikia watu wanasema wananyongwa usiku there are those robas. ambao ukuja usiku na, na, na wahakikisha wanafanya kazi kinyume na wewe na mwisho mwisho end ya mtu ambaye nguo zake anaota kila wakati nguo zake zimepotea itakuwa ni shame itakuwa ni shame na demotion kama unafanya kazi na kila wakati unazoea kuona ile siku ukienda uke, unatafuta ile nguo fulani huwa unaenda kazi nayo na siku fulani unaitafuta unaikosa na unaiona vizuri kwa ndoto mwisho mambo, wa haya mambo inaletea mtu aibu demotion unakuta demotion imekushika umeshikwa na demotion umeteremshwa ume mali ulikuwa Na, a, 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 resort, a, aibu shame. shame wakati wote utazoea kuota nguo zako zimepotea shame. Shame. uchunge shame. inakutafuta shame. aibu inakutafuta kwa hivyo unahitaji nitawafunza jinsi bado tuendelea kufuata sababu ujumbe mwingine nitakuja hapa kufunza jinsi ya kupigana na, na, ya kupigana ama kujitoa katika hizi shinda na mungu atakubariki katika jina la yesu mtu mwingine aliniandikia kila wakati uota akirudi kwa nyumba ya zamani nyumba ya zamani sijui kwani sijui umejenga umejenga pengine kama umejenga ni sawa lakini nataka kutafsiria hii ndoto yako wakati wote utakapoota katika maisha uh, yako pengine umejenga na unazoea zoe, una kutikuta kwa ile nyumba ya zamani na unakumbuka mahali ulikuwa umewekelea kiti hapo kuna nyumba kubwa mbungaro nyumba kubwa sana nyumba kubwa na umekaa vizuri nakala kanyumba hamkuotoshea hata na watoto na unazoea kila wakati unajiona mahali kale kanyumba kalikuwa hapo ndipo unajiona kila wakati unajiona hapo sikiza ni kuelezea huko ni nini huku ni kumaanishaje huku ni kumaanisha eh, the spirit of powers of retardation operating in your family line is trying to cut short your progress roho ambayo ilikuwa ina, inafanya kazi ama roho ambayo haukuwa umefanikiwa unajua kuwa maskini ni roho na kufanikiwa bado ni roho roho kuwa maskini unajikuta unajaribu kujiinua hata kiasi ni roho na roho kuinuka kuhinu, bado ni roho na ndio unakuta una katika maisha kuinuka watu wanapoinuka its a spirit ni roho inafanya watu wainuke kuna spirit inafanya mtu ameinuka na bado kuna spirit inafanya eh, ni spirit bado hufanya mtu uinuke na ni spirit bado ufanya mtu kuwa maskini skzanauskiz vizuri umaskini ni roho ya umaskini na kuinuka, unakuta maisha ya mtu imesonga another level. Na unaona watu wale wameinuka shetani na wao nawao lazima kutumike mtu ambaye ni destiny, destiny atafunja atajaribu kukuteremsha alikuwa juu sana All of a Sunday, ameanza kuteremka vitu zake zimeisha kwa sababu ni roho kutajirika na kuwa maskini bado ni roho haleluya kuwa maskini na kuwa tajiri ninasema ni roho sasa hii roho ya kujikuta yakujyakujikuta umerudi nyuma uh, umejikuta kwa ile nyumba ya zamani unafaa ujue the spirit of retardation is operating in your life roho ya kukurudisha kuna uwezekano si ati utarudi kwa nyumba, ile nyumba lakini ile levo mungu amekupeleka the the level that the lord has taken you shetani atahakikisha ameanza kukuteremsha shetani atahakikisha ameanza pole polepole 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 na wewe uliota ulianza kuota ulikuwa unaota ulikuwa unaota ukirudi chini wacha asante sana Aha ninaona hii namba izi namba ni ngeni i overo tv unis watching from kirenyaga kuota mtu akiwa shule umaanishaji hapo ndipo niko sababu nimesikanisha hii hii nimesikanisha hii going back to the old house hii kuota mtu akiwa shule ni lazima utake kujua unafanya nini shule na kama ulitazama program ya last wednesday

kama ulifanya ulifanya form 4 wakati wote utafanya ututajikuta uta, uta, ukiwa Una, unajikuta class eight, unajikuta wara best mlikuwa na wao shule ngua walikuwa wamefaria ninataka nikujurishe ninataka hiyo ni, ni, ni roho ya kurudi nyuma kama ni biashara uta, utakuta imerudi nyuma kwa sababu aufai kujikuta ukitaka kujua when promotion is on the way ni wakati wowote utajikuta ulimaliza form 4 na unajiona ukiwa university huko ni kumaanisha there is promotion kuna promotion kuna kuinuka lakini ulimalizia class 8 Arafu unajiona mko class 4 mna watoto hapo mmeketi hapo huko uh, ni kurudi nyuma. Arafu kuna mambo ingine, unaweza hata ukifanya mtihani, ukifanya mtihani na uone mutiani, marked, na umeanguka shule umeanguka ile mambo unangangana nayo kufanya na progress tayari mungu amezungumza na wewe amekwambia nyingine we ingine na uombe sana uombe sana kwa sababu hakuna victory hakuna ushindi kama umebeba makaratazi hivi unaenda interview, umeabeba hivi na usiku uliota mkifanya eh, mtiani ukiwa ukiwa na wewe 8 jambo la kwanza unaonyeshwa alafu kufanya mtiani uone umeanguka bado inaku... inakutayarisha tayari inakutayarisha tayari mambo yayaendi vizuri na mambo ya yako sawa sasa hii ya shule ni lazima ujue inapangwa ama imeingia namna gani asante sana ninaona N, ni Morgan kutoka dubai Niko ndani sana. God bless you Morgan. All the way from Dubai. God bless you and do you good. Kuna huyu mwingine anasema eh hey, nimeona. Nilitoka kwa nyumba yangu kuli, kulikuwa na kulikuwa na nyungu mbili sapanya. Niko kirenyaga bado. Andika niandikie ujumbe wako na nitahakikisha nitakusaidia vile Mungu ataniwezesha katika jina la Yesu Kristo. Wacha ni wacha niingie kwa hawa wengine ambao wako Facebook. Eh, uh, sister, I will watch uh -huh. nimeondoka kidogo, nimeenda ni nimeenda job. Thank you bless God bless you sister. Uh -huh. Dixon Mugendi following. Dixon Mugendi niambie uko wapi? Apostle my brother is asking about returning back to primary school yet he has accomplished form 4 eh, kurudi shule ni lazima utake kujua amerudi, amerudi amerudi which level kama ni level iko chini definitely that is retardation that is retardation na hakuna mafunzo mengine utapata kinyume na vile unavyosikia nikikwambia that is definitely retardation huko ni kurudi na nyuma okay wacha niendelee kwa sababu ya time climbing a hill with difficulty na hii nimeshare na watu wawili leo ati wao wao wanaona wakipanda mlima wakingangana kupanda mlima na wanangangana sana with difficulties crying you are crying because kupanda milima watu wanapanda wakiwa wana stress but this time round you are crying with a, a, lot of difficulties with a lot of difficulties na arafu tafadhali ukiniandikia inbox utaona kama nimeasiumu ujumbe wako ukitaka kufanya vizuri niandikie message Eh, kwa, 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 kwa penji yangu ya, I mean page yetu ya kanisa Christian, Assemblies of god ama kwa timeline yangu erikanerikana Benson. Benson andika hapo ninaona nina watu wengi sana online watu wengi. God bless you so much mungu awabariki nyinyi nyote ninawaona mungu awabariki sana katika jina la yesu kristo you so much in the name of Jesus in the name of Jesus, mimi ni joki watching from Motondore. Mungu, mungu akubariki. Wa Motondore wameakirishwa, mungu akubariki. Wa Iyo ni yandani ya message. In the message ya ndani, God bless you so much. Tuingie kwa online, tena. Mungu akubariki sana, ninaona rights mingi. Mungu wa kubariki sana katika jina ra Yesu. Serious obstacles have been pressed on your path. Path progress obstacles jia yako ya kuendelea ina obstacles mingi sana kuna vizuizi na pingamizi mingi sana ambazo zimewekwa si kwa jia yako na si jia zote unajua jia ni mingi, jia ni mingi. lakini hizi zimewekwa si katika jia yako ya progress mahari ambapo unataka kuinukia ama mungu abandilishie maisha yako hapo hapo ndipo obstacles zinaangaliwa and god speaks in one way or the other god speaks speaks in in one one way way the the other but 34 i it not. mungu uongea kwa jia moja au nyingine rakini wanadamu huwa awajari katika jina ra yesu ningeomba hiyo scripture hapo job hapo kwa runinga job 14, job, job that, and 14, that god speaks in one way or the other but men it not okay. so wakati wawote utakuta unapanda milima ujue kile kina kupiga unapigwa na obstacles ambazo zimewekwa kwa, kwa jia yako sakuzuia wewe kuendelea mbele umeota hivo ujue kuna mutu anapigana na wewe katika jina la okay. up <laughs> hiilinishangaza na ni vizuri tuiongee yeye kila wakati akiamuka anakuta, anakuta coins simewekelewa hapo kwa meza saa zingine akienda kulala usiku ameacha ati mzee kwa anaenda bedroom a, jambo la kwanza ni kuokota coins kwa kitanda hivo kusivagia hivyo sasa nikamuuliza <laughs> Na tafadhali kuwa ukiniandikia message vizuri ili niweze kufuatilia vizuri na niombe Mungu utafsiri niweze kukusaidia. Wakati wote unadiru na coins katika maisha. Wakati wote unadiru na coins katika maisha. You are under attack by the spirit of poverty. Coins. Ile pagara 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 Izo ma coins. Hizo ma coins. Na ndio unaona nikifanya deliverance siku moja nikifanya niliombeamambo eh, ingine mi uongea mambo ingine watu wanaweza fikiria mbona aposta naongea nini namimi uongea mambo ya ukweli ile nimeshuundia na nimejionea niliombea mama na huyo mama sita ni nani hapa sitatanjangi sita, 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 mtu hata hile ninasoma message ni vile umeniandikia na ukaona jina lako ijulikana ni kisema kitajulikana ni, ni nani na ni wapi. Sasa huyo mama alikuwa wa Lakini anafanya biashara Nairobi. Aligonjeka mwili ukaanza kuisha, akachanganyikiwa, uma, akachikwa na umaskini, alikuwa na babazi zake, askarudi chini, zingine zikawekerewa mawe, gari ya mwisho iliishia kitui, lori huko ndiko aliacha na akasahau sasa wakati niliombea huyo mama mi nilishanga sababu alitapika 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 pesa mimi katika mawazo yangu nilitaka kujua pesa imetoka wapi kwa mwili pesa kutapika vile zingine ninaombea watu nakuta mtu pengine kuna kitu kinamsumbua kama yule mama wednesday

unajua kenya ile pesa iko juu sana nikufunza kitu kingine ni note ya 1000 1000 dio denomination ile iko juu sana hapa kenya 1000. sasa wakati mtu ambaye amekushika amekufunga na ngili moja anaelewa hiyo ni destiny bank destiny ninaomba tafadhali nipigie simu nikitoka kwa studio na Mungu akubariki najua mwenye anapiga simu ananitazama kwa tv na Mungu atakubariki tafadhali ninakuomba katika jina la Yesu Kristo nitumie i ni, mean nipigie simu nikitoka kwa studio na tutawasiliana vizuri katika jina la Yesu sasa hiyo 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 noti nilikuja kujua nilikuja kuelewa ni, ame, sababu pepo inasema tumeshika uwezo wake na ni sisi tulimpatia hizo pesa usiku wa kila alikula nyama usiku akameza pamoja na hizo pesa si vizuri kila wakati kuotata ukikua nyama. Nyama. usiku unakula nyama watu wengine wanajiona walikuwa kwa sherehe shetani atatumia ile sherehe ulikuwa kama leo nimetoka kwa sherehe kitambo nikuje hapa kuna watu wananitazama na wao kwa sherehe kasherehe fulani sasa nianza kuota na hiyo sherehe kuota na hiyo sherehe nikikula nyama nikule nyama nikule nyama hapo ndipo shetani anaataki watu tafadhali nipigie nikitoka atakubariki sasa, sasa kula nyama watu wengi wanashikiwa huko wakiwa usingizi wanakura nyama, wanakura nyama sasa kuombea huyo mama si mungu amem, a, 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 restoration. mungu amemrejesha kwa sababu ya maombi sasa wakati wote unaona pesa iliyo juu katika taifa yenyu watu wengi wakikamatwa wanakamatiwa hiyo pesa anga yao inakamatwa hivo kuona elfu kwa maisha yako itakuwa ngumu sasa ukiota unacheza na coins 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 ndizo unacheza nazo kwa nyumba chunga ni hatari ni hatari kubwa ninakwambia ni hatari kubwa kuota na coins kwa nyumba tafadhali nipigie simu nikitoka kwa studio naomba tafadhali tafadhali kutii ni mbora kuliko kutoa dhabihu mungu akubariki sana kwa kuti. god bless you so much katika jina la yesu i inamaanisha kila wakati unaona ukiweka mikono kwa mifuko unatoa ma coins. Ma coins pekee ndio nayo chunga sana roho ya poverty isikushike kwa sababu ni roho mbaya sana katika jina la yesu nikubarisha tuende break na nikirudi nitakuwa na ujumbe nitaendelea tu na haya mambo katika jina la yesu nikisoma messages zako ujumbe wako nitausoma niandikie ujumbe uniambie mimi ninakutazama nikiwa wapi ujumbe zote ambazo ziko hapa ndani nitasoma zote asante sana nijeri mbili zikiwa kwa aha. zote nitasoma vile mungu atanisaidia katika jina la yesu na ni vyema ukiniandikia kama uko kwa tv live niandikie uko wapi usiniambie ni mambo gani unataka niandikie uniambie unanitazama ukiwa wapi na nitafurahi katika jina la yesu mungu akubariki mungu akubariki nawe pamoja nawe katika jina la yesu ningeomba tuende break kidogo na tukirudi nitaendelea kukutafsiria ndoto na ninajua nitasaidia maisha yako In Jesus name god bless you god bless you and do you good In Jesus precious name amen ukoro asante sana mungu akubariki sana nimerudi tena na ili na ninaomba nichukue kwa screen kwa runinga yako nichukue simu moja tu sababu ni vizuri nichukue simu ni, ni simu moja na kitambo nichukue simu ninaona mtu hapa ananiuliza how about dreams of being attacked by uniformed men ataki yoyote ambaye utasikia imeitwa uniformed uniformed eh, unajua kama ni askari huwa wamejipanga vizuri askari huwa wamejipanga vizuri. Watu ambao unasikia wako na uniform ni watu ambao ni kikundi ambacho kinaeleweka. Kwa hivyo wakati wote wa utakuta unakuwa attacked. Wacha nikujibu hii saa hii. Ukijikuta umekuwa attacked by uniformed men ni kumaanisha ni, uh, ni, watu trained ama wale watu una deal nao ama sile uh, opposition una deal nayo ni watu wako na experience ni wamepitishwa kwa mafunzo fulani na ni watu ambao wanakaa pamoja wanapokea mafunzo pamoja alafu arrested hiyo niliwatafsiria nikawaambia ukikuta a ad uko nikumanisha somebody is is placing a curse on you. wacha nichukue hii simu nisikie kama bado ni, ni mtu ambaye tunawasiliana kwa kipindi katika jina la yesu Hello? Hello? loinasikika Hello. Hello. tv yake iko juu sana atupatani vizuri nipigie simu uh, nikusikie nikiwa live, na mungu atakubariki katika jina la yesu uh, seeing being buried. wacha ni tafsiri hii bado hii ni moja yaire muliniambia muli niandike nafikiria grace I mean, grace have answered your question niandikia yako hapo ama uniandikie ndani wacha nione ile ingine pengine ninaweza soma hapa ndani na mungu atakubariki katika jina la yesu katika jina la yesu wacha nichukue hii simu Hello. Hello. okay amekata nikokangehya mutuli niko kangevia, niko nikokangeia ni muturi hapa embo bado mungu akubariki sana wacha nichukua ingine hello hello punguza tv punguza tv tuweze kupatana punguza tv hello? Hello? okay shinda ni moja tu unaweka tv ve ikiwa juu sana sasa atupatani vizuri hatupatani vizuri hatupatani vizuri hatupatani vizuri tafadhali na upunguze tv yako ninajua unanitazama saahii hello yes mami jema unaitwa rusi Te bere, te bere ni wapi bniwapi ukoteber nipandegani okirenyaga oh, teber okay niambie ungetaka tukusidiajikila mm. wakati ukioge unasikia nini Mm. Eh, okay. sasa nikitoka kwa hii TV sababu muda nimepimiwa muda akikisha umenipigia simu Ati we anasema hivi kakata sasa anasema hivi najua unanitazama anasema hivi yeye akitoka akitaka kwenda kanisa anajikuta ametoka amekataa kwenda kanisa ameenda kwa tv na sababu hata mahali yuko si mbali kama ungeweza mungu akusaindie mungu atakuwezesha Nitembere kesho na nitakuombea na bado ni vizuri naomba nisichukue ingine, tafadhali e, ili niweze kuwahubiria sababu ningetaka kuwajulisha mambo mawili matatu na mungu nichukue hii ya mwisho Hello. Hello? Hello? huyo amekata mungu akubariki sana Seeing yourself being buried ninaona simu ni mingi hello hello george Unapik kutoka wapi kiamuringa oh, kiamuringa mnatutazama vizuri asante sana mungu akubariki nipigie nikitoka kwa mtandao ili uniambie ungetaka nikusaidie aje nichukue simu ingine. na pole wale wako live next time nitakuja na gadget mbili sababu wale wako live ninaingia ninatoka. Nina ninatoka pole sana na mungu atakubariki katika jina la yesu helo e, tafadhali punguza tv niambie e, sema. huyu sikiki sauti vizuri na najua nanitazama na bado kuna simu ingine inaingia sijui nayo simu imefanya nini nitakuja na gadget nyingine next time ili niweze kusaidia yule mtu simu imehangi kwa sababu simeingia mingi aha pole sana pole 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 sasa ninasema hivi i'm sorry sijakata imehang imehang kwa sababu ya simu kupigania kupi, eh, imefunguka so Mungu akubariki wa watu wa live i'm sorry today nimewafrustrate kwa sababu nimeamua kuchukua simu acha nichukue ingine Hello. Hello. tafadhali ongea punguza tv yako Hello. yes Ehe. ulikuwa unauliza umetoka wapi kwanza uko Oh, dhika mnatupata vizuri oh, mungu akubariki sana sasa ninaomba unipigie nikitoka kwa mtandao ili nichukue simu ingine. tafadhali tafadhalima na tunakupenda sana thank you watu wa live poleni sana and I'm very sure of that sababu ninaingia ninatoka kwa sababu ninaona simu ikiingia inakata wacha nichukue ingineo Hello? Hello? E, ninasikia unasema imeingia e, imeingia sema yes Lasoki. kutoka wapi Oh, Kirenyaga mungu sana Kirenyaga mnatupata vizuri okay naomba unipigie nikitoka kwa mtandao uniambie ungetaka nikusaidie aje nichukue simu ingine. thank you okay nisichukue ingine ili nimaliza nakusema naona bado zinaingia ningeomba tu tafadhari nichukue nikimaliza kipindi na mungu atawabariki katika jina la yesu spirit, spirit of death and hell is after you sasa huyu aliniambia ni msichana wa shule napole sana msichana pole sana um, ningeomba nichukue nikitoka kwa uh, kipindi na mungu atakubariki katika jina la yesu uh, aliota hivi na endelea kuniandikia ujumbe mfupi uniambie huko wapi asante sana uh, I've been dreaming and almost all my dream dreams comes eh, nimeona hizo zote nimeona nimeona ujumbe zenu na nitahakikisha nitakupigia ama unipigie tuongee katika jina la Yesu. Bado ni vizuri. Nimeweka tayari maji yangu iko kwa meza. Tayari maji yangu iko kwa meza. Nimeshika maji yangu na kikombe. Pengine uko kwa Facebook. Na ninaomba tafadhali usipike simu nyingine ili niweze kumaliza dakika zangu hata zimeisha. Niweze ni, uh, ningeomba ufanya hivi, uwe na maji na glass hapo. Sababu sitaweza kukufikia nyumbani shika maji na glass. Alafu nitaiombea

hata leo kuna watu nataka kuombea na wapone in the mighty mighty name of Jesus. Watu wa Facebook I'm very sorry. najua nimewa frustrate. Kesho I mean next time nitakuja na gadget mbili katika jina la Yesu. Traveling on on an endless journey. Kwenda safari ambayo haukufika mwisho seeing yourself being buried hii ndio nilikuwa ninazungumzia. Msichana akaota kila wakati yeye anaona watu wakiwa kwa mazishi yake na anajiona akiwa kwa coffin. Unaota ukiwa kwa mazishi ni yako, wewe unajiona uko hapo na unaona. Sasa nani aliniua? Sasa huyo uota anauliza, nani aliniua? Nani aliniua kwa sababu ninaona nimekufa? Nani aliniua kwa sababu ninaona kwa, eh, kwa sababu ninaona nimekufa? Nataka nikujulisha hivi huko death and hell not only death but the spirit of death and even hell is after you inakuandama hiyo ni roho ya kifo inasumbua wewe inakusumbua na ninakuomba sababu mungu atanipa muda na hata ikiwezekana tukuje hapa tukiwa wachungaji kama wawili watatu tuweze kuongea hii mambo vizuri tuifafanue kwa undani tuweze kuwasaidia sababu nimeandikiwa ndoto mingi ambazo ninafaa kuwa nimewasaidia eh, ni, ni, ni kutafsiri na nitahakikisha hakuna ndoto ambayo si nayo kila ndoto nitahakikisha nimewatafsiria katika jina la yesu kwa sababu ya huyu mtu ambaye aliniambia traveling on, a, on an endless journey. yeye kila wakati anajikuta anajua ako safarini na anajua mbele yake kuna vitu tamu na vitu vitu nzuri kwa maisha yake na yeye fika mwisho kwa safari yake umetembea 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 na fika mwisho katika ile spirit nataka nikujulisha hivi if you see yourself traveling on a journey that never ends it means the spirit of vagabond, vagabond spirit is onw Vagabond spirit genesis chapter 4 wakati kan alilaaniwa na mungu sababu aliuwa ndugu yake aliambiwa at, at, atasunguka atakuwa mutu wa kusunguka dunia nzima lakini hata kama Cain aliomba msamaha watu wengi huwa wajui kama kn aliomba msamaha alipiga toba alifanya toba mbele za mungu wakati anapewa punishment na mungu alisema huu mzigo bwana umeniwekelea ni mzito wangu mimi kiwango kwamba ziwezani nayo hiyo ni toba kujikana alijikana akakubarisha mungu akajikana yeye akajikana mzigo kwa mzito sasa hiyo spirit ya vagabond kazi kusurura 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 sasa wakati vagabond spirit imekushika vagabond spirit ndio inakuandama inataka usikawai jisaidia katika maisha yako uishi kuwa mtu wa kurandaranda kura kutemba tembea hivyo uone watu ambao hawana kazi Apengine mtu ana kazi anaacha kazi anaenda kukalisha wengine wakifanya kazi kwa sababu ye ni vagabond Hakuna kitu wanafanya akili zake zinamwambia ni kuzunguka kusunguka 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 na kutembea. Ana jambo la kufanya. Ukipatwa na hiyo spirit utashangaza zingine unajitayarisha unasema nitaenda kile nyaka kusalimia aunti yangu. Yaani kila wakati mnapigana na mzee ama mzee mnapigana na mama kwa sababu you are always busy. Na si kuwa busy ati kwa sababu kuna kitu unaenda kufanya kisaidie ni kuchanganyikiwa umechanganyikiwa kichwa kime umechanganyikiwa. Eh? So ninakuombea Mungu akusaidie wewe uliniambia you have been traveling on an endless endless journey. Hiyo ndio nimekutafsiria. Na hakuna utafsiri mwingine. Na kama kuna mwingine sababu watu, wa, Mungu saidia watu na njia zingine, utafsiri utare, utarenga hiyo njia. Utafsiri utarenga hiyo njia. Okay. Sasa huyu naye ni yule ufana huyo uh, naye ni kila wakati anajikuta akifanya mtihani Uh -huh. always sitting for Examinations. examinations. Not, not even one not an exam. examinations easi mingi yeye yeah, yeah. anaota, anaota akifanya mitiani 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 and not able to complete before waking up Educate obstacles on your way of progress yani mutiani wakati umekalia mtiani hapo aumalize mutiani sasa sa, utakuwa kuorifaidaji and we have been qualified kwa sababu ya kufanya mtihani uweze ukatoka form 1 uweze ukatoka for, for, uh, class klassai uende form 1 kama hujafanya mtihani wa sorry KCP alafu ukifanya kcp unafanya ingine kcse ili uende university

Spirit of veria and stagnancy mahali pamoja the spirit of veria and stagnancy inaoperate kwa maisha yako unajua veria unajua veria uh, unajua feria uh, na stagnancy uh, ni kwa hakuna mahali unaenda hakuna mahali unaenda hakuna mahali unaenda, unaenda. nimekutafsiria na ninajua Mungu amekusaindia katika jina la Tafadhali usinipigie simu saa Ninakuomba tu utakuwa na wakati mzuri wa kunipigia simu ukitaka kujua mahali ninafanya huduma mimi ni mhubiri. Eh, Siwezi nikasema sababu nikisema mimi ni mhubiri wa deliverance uh, ni kumaanisha hakuna jambo lingine nina ninafanya wacha nisiseme mimi ni mhubiri wa deliverance wacha niseme mimi ni mhubiri ambaye amesaindiwa na ukombozi na ukombozi Kwa katika raini za ukombozi mambo ya raana

Uh -huh. ni lazima ni, ni, ni ninge, ningeomba na ikiwezekana nitoe sacrifice ya kunikubarisha gole mchanga gole unikubali si ni, si ni bishop abariki uwanja na ninamwangalia mikono mitupu mchanga ukataa watu mchanga unaweza kukataa uende ugenini utoke Embu uende meru na mchanga wa meru ukukatae nairete shinda sana ukukatae mchanga ukukatae ninataka nikujurisha jambo moja wakati wote unaenda, unaenda mahali fulani uwe ukijua kuna ni lazima ukubarike mahali pale unapoenda hiyo ni mafunzo ambayo nitakuja kufunza wakati mwingine na mungu amenisaindia kusaidia watu na hayo mafunzo na vile mungu anaweza waonekania na anawasaidia na, na anaweza simama na wao katika jina la yesu eh, usijari bado tutaongezewa mwangaza usishindwe ni nini kimefanyika hapo tutaongezewa mwangaza e, katika jina la yesu tutaongezewa mwangaza mwangaza inahitajika mingi unajua ni hii ni wakati, wa wakati wa usiku so usikusubaishs nikukaribishe nekuka, kwa ibada zetu e, ninafanya huduma hapo kwa ibada zetu zetun Sunday tunaanza service saa 4. Uziniambie unatoka mbali wa umbali gani? Tutembere tunawashirika wafuasi kutoka Kianjokoma, Runyenje tuko wengi. Aha, chuka tumepata tulipata kuna watu kutoka mpaka chuka wanatembea kwa kakwegori. Kuna watu wananitazama saa hii wako mbele kule kuna hito sijui kuna hito huko. They fellowship. Wanaabudu kakwegori. So hata wewe ninakukaribisha tutembelee kesho tutembelee kesho katika jina la yesu na ninajua na ninaamini mungu atakubariki katika katika jina la yesu kristo sasa jambo hilo lingine mimi hupenda sana kuombea watu sababu mungu amenitayarisha na shinda mingi na mambo mingi sana mzigo yule mkubwa wangu ni kuona maisha ya watu yanakaa vizuri na za watu sinang'aa ndio unaona saa zingine ninakuja hapa kukujulisha kili ambacho kinakushika wewe ndoto utakapopuuza ndoto utakapopuuza ndoto ama udharau ndoto utagundua katika maisha yako utakuwa kwa shinda ukiota ndoto yoyote ile usiidharau kwa sababu ndoto ni jia moja ya mungu kuongea nasi na bado hata kama uko andaat ya kimapepo na kimashetani mungu atakusaidia ata atakuonyesha njia katika jina la yesu mungu atakuonyesha njia shika maji na glass shika maji yako na glass nataka kuombea sasa wewe ni mgonjwa mimi mungu aliniponya nikiwa na shinda kubwa sana na mungu akaniponya hivyo unaona nikiwa na ujasiri wa kuhubiri mungu aliniponya mimi nataka tutoe sandaka zetu katika jina la yesu enda kwa safariko ingia hapo safarico ni vizuri kila wakati umehubiriwa ama hata kwa kanisa nikujulisha jambo moja la maana sana wakati wowote wa kwa kanisa kwa nini watu hutoa sandaka usiingie nyumba ya bwana mikono mitupu kile ambacho umehubiriwa ilikifanya kazi ndani ya maisha yako ni vyema kukitolea sandaka so, so, so sandaka asiachani na mambo ya, ya, injiri. Mambo ya injiri enda kwa mpesa kuna hapo unaona pay bill? Pay bill. enda kwa mpesa enda kwa ripa na mpesa najua umeshika, umeshika simu yako hii. enda kwa, kwa pay umeenda paybill tuko pamoja enter business number. business number number ndio hiyo andika 4 tafadhali nipigie baadaye andika 4 0 3 7 ikowapo4 1 f enda mbele account number andika Christian I mean, cag andika cag toa 0 mimi sinashinda toa asn uniwezesha ni nyinyi mumeniwezesha hapa mungu awabariki sana waumini wa Assemblies, Assemblies of god nina ninawaheshimu nina mungu awabariki sana mumesimama na mtumishi wa mungu baba yenu mukaniwezesha kuwa hapa nawe ambaye unasema nataka kuwa baraka kwa huyo mtu wa mungu ni tore ya simama na mimi na moja simama na mimi na 200 usiseme hauna kitu cha kumtorea bwana ukiona wewe ujumbe unakubariki tafadhali ninakuomba ninakuomba simama na mimi ili niweze kukaa hapa mambo yale ambayo yote nimeandikiwa na yale nimeandikiwa saa hii ayo mambo yote nikiwa nikianza ni kuya handle nitawe ni, ili niweze kukusaidia hii yote nimeandika vile watu ambavyo wananiandikia messages sasa ningetaka kukusaidia. Simama na mimi ili hata Saturday tukutane hapa. Saturday nitakuwa hapa na Wednesday nitakuwa hapa katika jina la Yesu Kristo. Shika maji ni kuombea. ati nina, ninatumia maji nikiwa mimi ni nabii wa kuombea watu wabebe maji. This is faith. We are practicing faith. Sababu sitakufikia nyumbani. yashika hivi. Sijui ni wapi panauma. Ukiashika hivyo, shika mahali ambapo panauma hivi katika katika jina jina la la yesu yesu baba yesu, Asante kwa ajili ya hii maji hii ni maji tu ya kawaida lakini hivyo nimeyaombea sababu tunaomba kwa imani pamoja na wao pamoja na mtazamaji wangu hii maji nimeyabandirisha iwe ni damu ya yesu iwe ni damu ya yesu kristo watakapoipokea wapokee damu ya yesu katika jina la la baba mwana na roho mtakatifu tumeomba na amen kesho usikose usikoseakgi kuwa mgeni wetu ninakukaribisha kesho na mungu atakubariki nawe niandikie ujumbe na nitakujibu nipigie simu na bado hata nitakujibu nikitoka hapa kwa studio piga simu tu sina shinda niko safarini kuna mad ninaenda na nitaenda nikiongea na wewe, ikiwezekana ikiwezekana nitaongea na wewe vile mungu ataniwezesha nipigie simu nikitoka studio katika jina la yesu tukunywe pamoja sasa tukunywe pamoja kwa imani uamini mungu amekusaidia na umepona in jesus name thank you and god bless you